Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya mkutano. Ebu punga mkono kama mawasiliano yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Ninapenda kuwashukuru wote walioshiriki. Kama hujashiriki, kapu halijaondoka kabisa kabisa. Bado tunapoendelea unaweza ukaja. Nitangaze hivi kwamba leo tuko katikati ya juma la makambi, tunaenda kumaliza maliza. Maboksi ya maombi maalumu ambayo yalikuwa kwenye miti, mashemasi wetu watahakikisha tena wameyaweka hapo, maana siku ya Sabato tunapohitimisha tutakuwa na maombi kwa ajili ya maboksi hayo ya shida maalum, na naamini kutakuwa na maombi ya shukurani kwa watu mbalimbali. Alafu tangazo la pili, mashemasi karibu wa kanisa yote mmoja mmoja waende na huyo shemasi wakahesabu hiyo sadaka ya vitabu, wamfuate kule nyuma, watatupa taarifa ili tujulishe mkutano baadaye. Kwa hiyo wanaweza wakaenda wakatunza mahala fulani, alafu baadaye watatupa hesabu hiyo vizuri. Jambo lingine, tangazo jingine, kwa sababu wengine tulipotangaza hawakuwepo, kwa hiyo ni kama tumewagafilisha. Nilikuwa naona mioyo ya watu ikisikitika kwamba sasa sikujua, mwingine anasema amekuja leo. Usiogope, Bwana asifiwe. Siku ya Ijumaa, kwa sababu huenda tunaweza tukawa na vipindi mpaka saa 6 mchana, tutakuwa na nafasi ya kutoa michango yetu, sadaka zetu za vitabu. Kwa hiyo wewe ambaye hukushiriki leo, nenda uandae sadaka yako kwa ajili ya injili. Siku ya Ijumaa tena tutatoa. Wewe uliyetoa pia, Mungu mibaraka yake haikomi, atakubariki. Lete tena kingine chochote, tuongezee vitabu viwe vingi vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndipo sasa, baada ya ibada hiyo na matoleo hayo, mchungaji na timu ya wazee wake katika kambi hii, maofisa tuseme wa kambi na mchungaji, alafu wataona kupata utaratibu kwa wainjilisti, alafu watatengeneza na timu ya makanisa yote, alafu ndipo sasa vitagawanywa. Tusifungwe tu na hapa, kama kambi huwa linakaa hapa siku zote, mnaweza muangalie makanisa yaliyoko karibu yanayounda kambi hili, mkaenda kwenye viunga vya makanisa hayo kujua ya kwamba makanisa yetu yalikuwa kwenye kambi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ebu tuombe kidogo ili turudishe mawazo katika hotuba yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Asante, saa imefika tunahitaji kumega mkate wa neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu sasa aguse mawazo yetu, aguse viungo vyetu, tuweze kujisikia kuchangamka na neno lako, lakini atupatie utii wa kunyenyekea kwa maelekezo yote tunayopewa na neno lako. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina. Katika jioni hii ya leo tunaendelea na mfululizo wa ujumbe kwa makanisa saba. Topiki yetu kubwa ni ujumbe kwa makanisa saba, lakini ujumbe kwa makanisa saba, kila siku tunamega ujumbe wa kanisa moja moja au ujumbe wa nyakati wa kipindi cha mpito cha kanisa la Mungu katika nyakati mbalimbali kwa nyakati moja moja. Asubuhi tuliangalia kanisa la Pergamo na namna Mungu alivyotoa ujumbe na jinsi alivyokuwa amewasifu wachache waliokuwa waaminifu ambao hawakuingia katika ibada ya masanamu, ambao hawakuingia katika uzinzi wa mafundisho ya uongo, na tukaona pia na wito wa Mungu kututoa katika uzinzi wa kimwili ili tuweze kuwa safi kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa tunaangalia Thiatira. Thiatira tumeshasoma mafungu katika Ufunuo 2 fungu la 18 hadi fungu la 29. Neno Thiatira Kigiriki
Neno Thiatira maana yake ni kanisa lenye harufu nzuri. Kanisa linalonukia vizuri. Kanisa ambalo ni kama marashi mazuri. Yaani sifa nzuri. Ndiyo maana ya Thiatira. Na sifa hizi zinatolewa kulingana na tabia kuu ya kanisa hilo au kipindi hicho cha watu wa Mungu. Mazingira yake. Kanisa hili limekuwepo kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka 1565. Kwa wasomaji wa vitabu, miaka inatofautiana kidogo. Ukisoma vitabu kitabu cha Danieli kilichoandikwa na Uriah Smith, ukisoma kitabu cha Revelation ambavyo nimevitumia, na kitabu cha God Cares, miaka ya mtengano wa makanisa unapishana kidogo, lakini muda karibu ni kipindi hicho hicho. Mimi nimebezi zaidi katika miaka ya kitabu cha God Cares. Kwa wale ambao wana vitabu hivyo watakaposoma wanaweza waone tofauti kidogo. Kwa hiyo nimechukua hii mwaka 538 hadi mwaka huo. Mji wa Thiatira haukuwa na bandari. Kumbuka nimesema limekuwepo tangu mwaka 538 hadi 1565. Vingine vimesema hadi 1798 wakati wa siku za mwisho. Lakini ile maana aliyoiweka yule aliyeandika God Cares nimeipenda na kuacha nafasi hiyo ya kingine, ndio maana nikachukua 1568. Mji wa Thiatira haukuwa na bandari kama vile tulivyoona katika mji wa Efeso, kama vile tulivyoona katika mji wa Simirina. Ukisimama na kukua taratibu, lakini kwa hakika huu mji pia haukujilinda na milima kama ule wa Pergamo. Thiatira ilijulikana kwa ajili ya biashara au kwa watu wake kuwa na kazi. Katika mji wa Thiatira ilikuwa kama laana. Ilikuwa kama laana kwa mtu wa Mungu kama hana biashara, na kwa mtu wa Mungu kama hana kazi ya kufanya. Huenda ni kazie hiyo mapema kwamba ni laana kwa watu wanaoliitia jina lake kuishi bila kuwa na kazi. Hatuzungumzi kazi ya kuajiriwa, lakini tunazungumza labda kazi ya ukulima, tunazungumza labda kazi ya biashara, tunazungumza labda kazi ya ufundi, tunazungumza labda kazi ya kuajiriwa. Mtu wa Mungu ni lazima awe mchapakazi. Kwa hiyo Thiatira ilijulikana kwa ajili ya biashara au kuwa na kazi. Huo ulikuwa umaarufu wa watu katika mji wa Thiatira. Ilionekana ya kwamba ni mtu kama punguani ambaye hana kazi. Watu walipaswa kujiunga na kuhudhuria kwenye tamasha mbalimbali, na kujiunga kwenye vyama vya mashirika, kwenye vyama vya wafanyabiashara na vyama vya wafanyakazi, ili kushiriki vizuri katika mambo yao na hata katika matambiko hekaluni, ambayo mara nyingi yalihusisha gharama za kuandaa masherehe na mambo ya anasa na ya zinaa. Naona kumbe na washenzi nao wanatafuta hela ili waweze kuzitumia. Ilionekana ni laana kama mtu anaishi Thiatira na hana kazi ya kufanya, wakati wana majumba ya starehe, wakati wana majumba ya kuweza kufanyia anasa, wakiwa na majumba ya michezo. Watu walitakiwa lazima wawe wanafanya kazi, aidha shambani, aidha kwenye biashara, aidha kwenye vyama mbalimbali, na walijiunga pamoja na mashirika wakifanya biashara, ambapo wanapokuwa wanapata pesa, nyingi ya pesa zao zikaishia kwenye matambiko, zikaishia kwenye mahekalu, zikaishia kwenye mambo ya tafrija na masherehe na mambo ya zinaa na anasa. Wewe pesa yako unayoifanyia kazi, pesa yako unayoipata kwenye mashamba yako, pesa yako unayoipata kwenye biashara,
pesa yako, mshahara wako unapoupata, hivi unaishia wapi? Wapendwa, kuna watu ambao pesa zao zinaishia kwenye pombe, pesa zao zinaishia kwenye zinaa, pesa zao zinaishia kwenye nyumba ndogo, wakati familia yake inasafa, watu wanaumia, watoto wanaumia, wanashindwa kusoma. Pesa yako wewe inaishia wapi? Watu wa Thiatira walifanya kazi kwa bidii, lakini pesa zao zikaenda kwenye matambiko, pesa zao zikaenda kwenye sherehe, pesa zao zikaenda kwenye mabiashara, pesa zao wakapeleka kwenye matambiko na kutoa kafara na zinaa. Ndio wale ambao hawakuridhia kuwa na kazi, wale ambao hawakuridhia kuwa wafanya kazi, kufanya biashara, wale ambao hawakuridhia kujiunga na vyama vya ushirika, kujiunga na vyama vya wafanyabiashara, watu hao walitengwa kutoka kwenye vyama hivi na kuwekewa vikwazo vya kiuchumi. Wakristo walitakiwa wawe waaminifu. Ungefanyaje wewe kama ungeishi katika mji wa Wathiatira, halafu sasa ili ufanye kazi, ili uwe na duka, ili uwe mfanya kazi, ni lazima ujiunge na vyama hivi. Na vyama hivi vinakuwa na vikwazo, maana wanatoa michango mingi kwa ajili ya matambiko, wanatoa michango mingi kwa kutoa kafara, wanatoa michango mingi kwa ajili ya sherehe, wanatoa michango mingi kwa ajili ya anasa. Ungefanyaje wewe? Wewe ungefanyaje? Na ninataka niwaambie, kuna watu wengi leo wamejikwaa, wameshikamana, wameundwa matita matita na vikundi ambavyo vimewaingiza kwenye shida. Ngoja niwaambie, mtu mmoja ndiye alianza kutushangaza kabisa. Alikuwa amefanya harusi yake huko Kilimanjaro ninakotoka, halafu watu waliomchangia pesa nyingi walikuwa ni watu wake huko wa nje zaidi ya walioko kanisani. Kanisani walikuwa wanatoa tu 20 ngapi ngapi, lakini kule nje wanatoa 200,000, 300,000, 200,000. Alafu wakatengeneza ile kabineti ya kuandaa mambo. Wakamwambia, "Ah, unaandaa vyakula vya aina gani hapa? Sisi ndio tuliotoa pesa. Mamilioni haya tumetoa sisi. Hapa zinachinjwa ng'ombe 2, halafu makireti kama kawa. Lazima yafanye nini? Lazima yaje. Halafu tumeagiza disco, tunataka disco live. Tunapiga ngoma mpaka usiku wa manane." Ilileta shida hiyo, hata wachungaji wa kufunga ilileta shida. Lakini wachungaji wajasiri wenye kufunga ndoa kama hizo huwa hawakosekani. Wakaifunga hiyo ndoa. Ndugu zanguni, hiyo ndoa ilikuwa ya ajabu sana. Walipoondoka wachungaji wakaendelea na kunywa pombe na nini kila na kila ghasia, halafu watu wakacheza na disco, eti kuna nasikia kuna wengine walinyang'anyana wanawake hapo, halafu mmoja akapigwa kisu mtu akafa. Yaani visa vingine havifai hata kuvisema. Lakini harusi ya Mwadventista nini? Msabato. Alishanasa. Utafanyaje? Na wengi wetu wamenaswa kwa njia hiyo. Hata leo kuna wengi ambao wamenaswa na wameundwa matita matita, na wengi wataangukia katika kutumbukia na kuangamia katika mambo hayo. Wengi walio na kiu ya kufikia maendeleo mazuri ya kibiashara wanatakiwa kujiunga kwenye vyama na kuweka na kukopa na kuchukua mikopo kwenye mabenki. Sikiliza niwaambie, roho ya unabii inasema watu wa Mungu wangekuwa werevu. Mimi siko hapa kukukataza usiende kukopa. Watu wengi wanakurupuka tu, wanaenda kukopa tu, hawajui kilicho nyuma yake, hawajui maelezo yaliyo nyuma yake. Roho ya unabii inatuambia tupeleleze, tusome sera zote, mikopo na masharti yake. Na wengi wamechukua mikopo, wametoa kafara. Biashara yako wewe ni ya halali kiasi gani? Leo inataka kuonekana kama vile Thiatira ndivyo ulimwengu unakoenda. Wafanya biashara wanatakiwa wajiunge katika vyama vya ushirika.
mabenki nayo yanahamasishwa yatoe mikopo. Ndio. Halafu mikopo na kwenye mabenki, lakini baadhi yao masharti ni magumu na wengi wameingia na wamepata hasara. Hebu ngoja niwape kisa, niliwaambia leo tutatoka saa 2 usiku. Ngoja niwaambie kisa fulani. Pastor Lutonja, bwana asifiwe sana. Wewe pastor huyu ninampenda, ni rafiki yangu. Tulizunguka naye makambi mpaka Rombo. Na ninakupa kisa cha Rombo. Na tunashukuru kwa sababu Rombo mkuu, you are right. Rombo mkuu na alitufundisha ujumbe wa pekee sana ambao unanipa matumaini kwamba kama wingu limesimama, wewe unaweza kutoka, maana linatoka kwa amri ya nani? Ya Bwana. Wingu lilipoanza kusafiri likasimama hapa, na sasa na sisi nasi tunatua matuo yetu kwa ajili ya Bwana, ni mpaka litakapoondolewa. Ndio maana alipokuja tu nikakumbuka, nikasema amekujia wakati mzuri, maana hubiri la leo ni refu, lakini wingu limesimama, nani atakayeondoka? Sasa amenikumbusha kisa. Kisa ni hivi. Nilikuwa na mshiriki wangu mmoja kijana maeneo ya huko Rombo, lakini sitaji kabisa kijiji. Sasa huyu bwana mke wake na yeye tena wana katoto kamoja kabinti kazuri. Alikuwa mtu mwema, mtu mzuri na mke wake. Lakini huyu kijana alikuwa ni mchimba madini, tena mtu mwenye mafanikio. Kwa hiyo madini anachimbwa huko huko Arusha, huko Mererani, unakuta anakaa wiki mbili, anakuja mara kidogo ananisimulia, anasema nilipata kadini fulani, nimepata milioni 3. Yaani kadini hivi ni kadini. Kakidini tu kadogo tu milioni 3-2. Akaendelea sasa. Safari moja alikaa kama mwezi hivi. Halafu binti yake ambaye alikuwa anasoma darasa la 4, tena ndio huyo tu mmoja, hakuonekana nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, likapita wiki. Na taarifa zimefika polisi. Mpaka zikafika na kwangu mimi mchungaji wa mtaa ambaye niko mkuu, ambako Pastor Lutonja tulikuwa pamoja. Maana hiyo iko kijijini kule mpakani mwa Kenya. Sasa tukaanza kutafuta, piga kelele, hivi tafuta na polisi wanatusaidia. Wiki la 3. Wiki la 2. Sasa baada ya wiki la 2 nafikiri, baadaye tukapata taarifa, wakasema kuna mwili wa binti fulani umeonekana kwenye shamba huko, umefunikwa na mabua. Mabua haya ya mahindi ambayo watu wamevuna, imefunikwa pale. Kwa hiyo kanisa letu likaenda pale, wakaangalia, wakachunguza, ikaonekana na nguo ni ile yule binti, lakini walipoangalia huko sehemu za siri hazipo. Sehemu za siri. Sasa ikawa kesi hiyo na nini, lakini mwisho wake serikali ilitupa ruhusa kuzika, tukafanya nini. Lakini tulipokuwa tunazungumza na tukasema ni lazima tupige maombi hapa, baada ya serikali imefanya utafiti na kuchunguza nani amefanya jambo hili, ushahidi hauonekani na nini. Na tukasema, mimi nikasema, hatuwezi kufanya maombi ya kufunga kanisa zima, ni mpaka baba na mama wa mtoto huyu wawepo, wahusike. Tulifanya maombi na tukasema tunatangaza maombi ya siku 3. Siku ya kwanza tukaomba na wazazi wa huyo binti. Siku ya pili, siku ya 3 kabla haijaisha, alikuja kijana akilia mwenye binti. Akasema, mchungaji, nasikitika, nimeanguka. Kwa nini? Anasema, mimi ndiye niliyemtoa binti yangu kafara. Kwa nini? Anasema, madini tulikuwa tunafikia yanapotea. Halafu katika umoja wetu wa vikundi vyetu vya wachimba madini wadogo wadogo, tuliamua kutoa kafara, na sasa kura ikaangukia kwangu safari hii. Siku zingine tulikuwa tunaangukia kwa wenzangu, sasa imekuja kwangu, nilitakiwa nitoe kafara. Kwa hiyo mimi na wenzangu wawili ndiye tuliyefanya jambo ili kuchukua
uchi wa mtoto ili tuende kutoa kafara. Nikamwambia sasa imekuwaje? Anasema sasa nimewambia wenzangu tulikuwa tumepata shilingi sijui ngapi, alisema sijui milioni 30 sijui ngapi. Nimewambia wachukue, sitaki tena. Ngoja niache hayo, lakini ninachotaka kueleza, wengi wameingia hasara. Na ninataka niwaambie ulimwengu wa sasa, usije ukaona tu watu wengine wanaendelea, unakuta wanafumua majumba, unakuta wananunua magari, unakuta wengi wanatoa kafara. Nachelea kusema uwe mwaminifu. Makanisa tunayojifunza walikuwa waaminifu hata katika biashara zao ndogo ndogo. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anakubariki, na mara nyingi Mungu anataka tupate chakula, mavazi na kujikimu, na kazi ya Mungu iende. Hahitaji mpaka tuwe mabilionea, maana yeye anataka kwanza tumtangulize yeye, kama moto wetu unavyosema, Mungu kwanza, mengine baadaye. Baadhi wameshajikwaa na kuliacha kanisa. Kuna wengi ambao walinasa katika mikopo katika mabenki. Wengi waliingia hata kama hawakutakiwa kutoa kafara. Kuna wengi ambao nyumba zao zimeuzwa. Kuna wengi ambao mifugo yao imeuzwa, mashamba yao yameuzwa. Waliingia kichwa kichwa bila kuangalia. Walipofanya biashara, pesa yote inaenda kwa wajanja hawa, na mwisho wakakamatwa, wakauza majumba yao. Wewe una mikopo ya aina gani? Una uhakika gani hiyo mikopo ina masharti unayoyaweza? Ni lazima kuangalia sana. Watu wa Thiatira wanatufundisha, walishindwa, walianguka. Na wengi ambao unakuta wanafanikiwa waliolegeza mapesa hayo wanayoyapata kwa ajili ya kutoa kafara za watu, ikiwa atashinda, shetani huwa anaweka masharti namna ya kuyatumia. Hawezi kuwa na Ukristo wenye mashiko. Hawezi kuwa na Ukristo wenye mashiko. Na wengi unakuta ndio maana wanakuwa matajiri, wanakuwa na roho ngumu. Ukimwambia anunue vitabu viwili vitatu vya 1777, hawezi kutoa. Hawezi kutoa zaka. Shetani si mjinga, hawezi kukupa hela halafu pia akulegezee masharti. Sana sana atasema usitoe zaka, utakuwa unatoa michango ile ya kuonyesha ya kwamba huko hapo unaweza ukawa unajitolea kutuma batima ya kanisa lote, milango ya kanisa lote. Atasema usirudishe zaka, maana anajua zaka ndio mzizi wa kuonyesha ya kwamba tunampenda Mungu. Sikiliza, roho ya unabii inasema kazi wanayopaswa kufanya watu wa Mungu ni kujiandaa kwa matukio yale ya siku zijazo ambayo yatawajia ghafla kwa nguvu nyingi. Ulimwenguni humu mashirika makubwa sana yenye ukiritimba yanayomiliki na kuhodhi mali ya dunia hii yataundwa, na wengi watanaswa na vyama hivyo na watafilisiwa na kufilisiwa kiroho. Ni jambo la ajabu kabisa. Anasema watu watajifunga wenyewe kwa hiari zao wenyewe mikataba katika vyama mbalimbali ambavyo vitawafungia katika mazizi ya yule adui. Watu wachache watajiunga pamoja na kuishika kwa nguvu mali yote inayopatikana katika mikondo fulani ya biashara. Anachosema hapa, anasema mashirika makubwa yenye ukiritimba ambayo yatakuwa yanahodhi, yatakuwa ndio yanamiliki mali zote, halafu yatatengeneza sera, yatatengeneza masharti, halafu watu wengi wataingizwa humo. Wataingia na watu wengine wengi na wapagani wengi, na watu wa Mungu nao wataingizwa humo pamoja. Halafu ukiritimba ule na sera zile na sheria zile, mwisho wake wanajua mahala watakapo wanasa na kuangusha ni mtego wa Ibilisi. Tego wa Ibilisi. Anasema vyama vya matajiri, waajiri vitaundwa, na wale wote wanaokataa kujiunga na vyama hivyo watakuwa watu wanaoangaliwa kwa jicho baya na kudharauliwa. Haya nimeyanukuu yanatoka katika kitabu ni gazeti linaitwa Leta ya tarehe 26/1903. Barua ya Ellen G. White ya tarehe 26/1903. No, ni namba 26, barua ya 26/1903.
Alafu katika conference bulletin ya Aprili 6, 1903 inasema, vyama vya matajiri na mashirikisho ya ulimwengu yenye kusudi baya na mtego kwetu. Achana nayo na kwenda mbali nayo, enyi ndugu zangu, msishirikiane nayo kabisa. Kama wewe unahitaji Ukristo wako uwe sahihi, uwe safi, achana na vyama ambavyo havieleweki na mashirika ambayo hayaeleweki, ambayo hata matukio yake umeyaona wewe. Kisemo cha Pastor Busee, hata na mimi nimebakiza mwaka mmoja na nusu ili nistaafu nikapumzike zangu, kwa sababu watu wengi hawataki kuambiwa ukweli, wanataka wadumu katika mambo haya na mwisho wake wapotee. Ni afadhali na mimi ninawe nieleze, ili watu watakaoangamia lakini wataikumbuka hiyo sauti wakati fulani ya kwamba ilikuwa onyo. Na wengi wameshanasa, wengi wameshanasa. Hili ni jiji hili la Mwanza. Hakuna tofauti na majiji ya kwetu kama ya Arusha na Dar. Ni lazima mashirika kama hayo ni lazima yaje. Ni kweli tunafundisha watu wetu wafanikiwe, tunafundisha watu wetu ikiwezekana watajirike, hata zamani walitajirika, lakini ni lazima kupita channel iliyo sahihi, njia iliyo sahihi, bila kufanya njia ya mkato. Kama ilivyokuwa katika kanisa la Pergamo, tishio kwa kanisa la Thiatira lilifanya maridhiano pia na mazingira ya upagani. Hapa linajitokeza tena jina la mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Yezebeli hudokeza mke wa mfalme Ahabu aliyewaongoza Israeli katika uasi. Mtasoma wenyewe katika Wafalme wa Kwanza. Hivi nilisema tumalize saa mbili, soma bwana. Soma. Wafalme wa Kwanza 16, 31 hadi 33. Tuna haraka gani? Neno la Mungu linasema. Linasemaje? 31. 31 mpaka 33. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu. Ndio. Kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Ndio. Akamoa Yezebeli binti Ethbaali, mfalme wa Sidoni. Akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Hebu koma hapo, tunitaka mdokeze watu wajue, mtasoma wenyewe. Huyu Yezebeli mnamfahamu vizuri sana, mke wa Ahabu, ambaye mwanamke huyu alikuwa kahaba. Alivyomweka mke wa Ahabu kwenye kiganja namna hii, anaweza tu akamfanya namna hii, hivi na hivi. Ndiye yule aliyesababisha manabii wa Mungu akamwasi Mungu kama 450 hivi. Ndiye huyo aliyesababisha mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Ilimlazimu Elia amuombe Mungu liwe kama pigo katika nchi ile, watu waweze kuzinduka. Na mwisho wake tunajua ya kwamba watu kwa kufanya zinaa ya kufanya ubia na kuridhiana na Baali Peori, walikufa, walichinjwa kama manabii 450. Yezebeli anatajwa hapa kuwakilisha uzinzi wa kimwili na uzinzi wa kiroho, ambao mchana niliuelezea sana na hapa sitauelezea sana. Kwa hiyo Yesu anamuonyesha hapa kama kahaba wa kiroho. Wale walio dinisha mafundisho yake walikuwa wakitenda zinaa ya kiroho pamoja naye, walimuridhia, wameanguka pamoja naye. Wengi ambao wanashikilia hayo, ambao wanakumbatia haya ninayoyasema, wanafanya ukahaba dhidi ya Yesu, wameshikilia mambo ambayo ni ya ulimwengu huu, ambayo mbunifu mkuu ni Ibilisi. Sikiliza. Ujumbe huu unanihusu mimi. Ujumbe huu unakuhusu wewe. Ujumbe huu unahusu kanisa kwa ujumla katika kipindi cha zama za kati na zama za sasa. Hatari ya kanisa haikutoka nje tu,
bali hata kwa walio ndani kanisani wanaodai wamepokea mamlaka kutoka kwa Mungu. Ndio Mungu hukosesha wanamkosesha wanawakosesha watu wa Mungu. Kama kuna hatari leo ndani ya kanisa ni wale wenye madaraka makubwa, wale wenye kuhodhi pia mali nyingi kupotosha na kuwafundisha waumini mafundisho potofu. Mtume Paulo alikuwa anapambana na watu kama hawa. Msomaji, hebu soma Yuda 1:12. Anasema watu wa namna hii ambao wamepata utajiri ambao si salama, watu ambao wamepata elimu kwa hila, vyeo kwa hila, watu ambao wanafanya kazi na ibilisi na wamo ndani ya kanisa, ni watu ambao wana nyuso ambazo ni kama gumegume, nyuso ngumu zisizokabilika, zisizoelewa kulia wala kushoto. Paulo aliwaambia maneno kama haya katika Yuda 1:12, na watu hao tunao leo katika makanisa. Ni mabangwe ndani ya kanisa, huwezi ukapenya, injili haipenyi. Soma mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema watu hawa ni miamba, watu hao ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo. Ni miamba yenye hatari katika karamu za upendo. Ukikuta wameandaa karamu za sherehe za ndoa, ukikuta wameandaa send off, ukikuta wameandaa ina party, uwatoe hapo. Ni wagumu, wana roho ngumu, wanajitetea, na wachungaji wengi tumeshindwa. Walapo karamu pamoja nanyi, wanapokula karamu pamoja nasi, wakijilisha pasipo hofu, wanajilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji, haya ni mawingu yasiyo na maji, hayana injili, hawana mashiko yoyote ya injili wanayoweza kujitetea. Lakini hawawezekani, ni lazima watekeleze wanachokitenda kwa sababu wana roho ngumu, wana shingo ngumu. Yachukuliwapo na upepo, haya ni mawingu yanayochukuliwa na upepo. Ni miti iliyopukutika, miti iliyopukutika isiyo na matunda, ambayo haina matunda, iliyokufa mara mbili, imekufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Kama hapo kwanza, imekufa mara mbili, imekufa, yani itakufa kimwili, itakufa na kiroho. Kwa hiyo wana wengine wameshakufa, yani hata hapa wapo ambao yawezekana wamesha kufa, wanasubiri kifo cha pili. Kifo ambacho wamesha kufa tayari, ambacho wanangoja utekelezaji, ni cha kiroho, yani ni maiti zinazotembea. Alafu watakufa kimwili, baadaye utekelezaji wa kifo cha pili unakuja baadaye. Anasema hawa ni miamba, hawa ni miti, umelimaliza. Ndiyo, mwisho anasema. Ndiyo. Anasema iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Na kung'olewa kabisa, maana hawatakuja kuonekana tena katika uzima wa milele. Ndugu zanguni, mimi nimeshangaa. Unajua, sikujua kwamba nimerudi kwenye kambi ambalo tena nilikuwa hapa. Ni mpaka watu mliponihakikishia, mimi sijui hata, nafikiri au nilikuwa mdogo miaka 10 iliyopita. Yaani mahala hapa nimepasahau kabisa mpaka mliponikumbusha. Sasa la ajabu, kuna ndugu zenu wengine wawili walikuja, si niliwaambia nimesahau mahubiri niliyohubiri, wakanitajia mahubiri matatu, yani mpaka na mafungu, ndio nikasema ah, my god, mimi nilisahau. Wao wameyatunza hadi yale, wale watu wabarikiwe, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 10 wanakumbuka kichwa cha somo na mafungu, fungu kuu, na walikuwa wananiambia hawana notes. Nimeshangaa kabisa. Wachungaji, tunaweza tukawahubiri wenzetu waokolewe, sisi tusiokolewe. Sasa mimi ninaweza nikahubiri watu vitu nisahau kabisa, alafu watu wanikumbushe. Ndugu zangu, tusaidianeni sisi kwa sisi, Bwana Yesu asifiwe. Hata na sisi tunapaswa kuweza kusaidiwa, mama mambo haya ni makubwa. Ukisoma Ufunuo 2:20, kumridhia mwanamke Yezebeli katika kipindi hicho, ridhia
Hilo ni tatizo sugu, ndiyo maana linarudiwa rudiwa. Kama unakuwa na akili mara nyingi.
kusonga mbele, tusikate tamaa. Mungu anautawala ulimwengu huu, mambo yake yanapotokea yasitutishe, yasituogofe, yasitusambaratishe, imani yetu itulie na Bwana ataongoza, halafu atajipatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kesho tena tutakuwa na wito. Wewe uliye kuja jioni ya leo ulikuwa hujaja, kesho kuanzia saa 5:30 kwenda saa 6 tutakuwa na wito kwa watu wanaotaka kubatizwa, watu
wakati hapo utashinda majaribu. Soma neno lake Bwana Mungu, hapo utapata ushindi. Kwa imani maombi kusoma neno, nizo silaha za ushindi. Kusoma neno, nizo silaha za ushindi. Kesha uombe kila wakati, hapo utashinda majaribu. Soma neno lake Bwana Mungu, hapo utapata ushindi. Kwa imani maombi kusoma nizo silaha za ushindi. Kwa imani maombi kusoma neno, nizo silaha za ushindi. Ni wewe Bwana utupae nguvu, tuweze kumshinda shetani. Ni wewe Bwana utupae nguvu, tuweze kumshinda shetani. Toka arasi tuongoze, tuweze kumshinda mwovu. Vita hii si ya damu na nyama, bali mamlaka ya giza.